Yakuti ndugu yangu. Ndio Boko. Yote 9, 10 inabidi ukubali tu. Kwa sababu naona hiyo hali inakutesa kwa muda mrefu sana. Singependa kukuficha Boko, kwa sababu wanijua wewe ndani na nje. Na mimi kulikubali jambo kama hili ni kitu kigumu sana. Aliyetangulia ameondoka na vitu vingi vyangu. Ameondoka na kumbukumbu kubwa sana. Kwa hiyo kwangu itakuwa ni kitu kigumu sana Boko. Yakuti, kuna lenye mwanzo likakosa mwisho. Na kila kitu kiko kwa historia. Kuna vitu umevikuta na utaviacha. Si unielewa? Boko, kumbuka ndala mbili zina faida sana. Kwa hiyo umepotea moja. Na sijakata tamaa kwa hilo. Naona tutashindwa kuelewana rafiki yangu. Hapana, usijaribu kukata tamaa. Wewe mtoto wa kiume. Vingapi vimekuja vikubwa. Na ukamshukuru Mwenyezi Mungu, ukapata nguvu na maisha yakaendelea. Kama hapo tumetoka hospitali, daktari amekwambia mawazo, punguza mawazo. Isingekuwa mimi kukokota kule ingekwaje? Labda angepangiwa mwingine akadara kuniokota. Hapana. Hakuna kitu kama hicho. Wewe kubaliana na yote tu. Sio, unaelewa? Kuna wanyama wakali kule. Je, wangekuzuru ingekwaje? Kwa vitu vingine wewe mwenyewe kama mtoto wa kiume inabidi upambane, ufight ili aishe. Na mimi itakuwa kila siku nikipata muda nitakuwa nakuja kukutembelea mpaka nihakikishe ndugu yangu umesimama tena. Familia nitakutengaje ndugu yangu? Basi kwa maneno yako nitafikiria. Pamoja basi. Sasa bwana Mseti, kwanza nikupongeze kwa jukumu uliloamua kulichukua. Asante sana. Maana ni binadamu wachache mno wenye moyo kama wako. Kweli. Na hivyo ndivyo serikali yetu inavyohitaji, amani na upendo. Nashukuru mwenyekiti kwa pongezi nzuri. Na sisi ni binadamu. Maana mimi mwenyewe pia sikutegemea kama itatokea hivi. Si unajua? Sema kilichosaidia ni mdogo wangu kutoka nje. Baada ya kutoka nje akutana na tukio, akaja kunitaarifu. Na ukiangalia sisi binadamu, leo tunaijua, kesho tuijui. Kwa hiyo tukaamua kumsaidia kama binadamu tu kwa kutumia utu, na hisi umemuona maendeleo yake yanaendelea. Mimi mgonjwa nimeshamuona. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa anachokwenda kukifanyia kazi kwa sasa hivi ni kwenda kuitaarifu serikali, maana yake usalama. Sawa sawa. Na endeleeni kumhudumia mgonjwa kama mlivyo mwokota. Hayo yote msiwe na hofu wala mashaka. Sema mwenyekiti, tatizo kubwa ilikuwa ni hofu sisi katika amani ya familia. Si unajua tena mkishi na mtu asiyejulikana. Kwa hiyo kidogo ikatutia utata, nikaona kidogo ngoja nikupe taarifa. Na nashukuru kwa sababu umetufika, umekuja kumuona mgonjwa pia. Shukrani sana mwenyekiti. Nashukuru sana kwa hili. Bwana Mseti, ni majukumu yangu haya bwana. Wala usiwe na mashaka. Na hasa mdogo wangu alikuwa na wasiwasi sana, akawa hana amani kabisa. Wewe wala usiwe na mashaka wala na wasiwasi. Mimi ndo mwenyekiti wako. Yote hayo nitayasimamia. Ila kitu ninachokuomba ni ushirikiano. Sawa. Lolote linalomkuta mgonjwa, liwe baya liwe zuri, ni taarifu. Usijali mwenyekiti wangu. Tupo pamoja.
Hamna wala shida. usijali kabisa. Haya, na mimi naomba nisikupotezee muda wako. Sawa mwenyekiti. Niwahi kwenye majukumu, unajua muda usee. Sawa. Asante sana mwenyekiti.